Karibu ndani ya Media Goma TV kwa muda wetu wa habari huyu asubuhi ya leo. Kwa majina ni Reporter Nelson katika muda wetu wa habari wa asubuhi ya leo. Kumbuka leo ni tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka wa 2026, na mahali popote upo, kama ni mara ya kwanza kuwa pamoja na sisi katika habari zetu za leo, endelea kusubscribe, endelea kupartage kila sehemu popote ili uanze kupokea habari zetu za kila mara. Kumbuka kama hujawahi kujiabone, tunaokaribisha tena kujiabone mara moja. Kama ushe kujiabone ndani ya Media Goma TV, usibonyeze tena mara ya pili, kwa sababu ukibonyeza mara ya pili mara moja utakuwa umeondoa hiyo subscribe, tena itakuwa ni vigumu zaidi kujua tayari umesha kujiabone ama hujajiabone. Na kwa sasa utakuwa unaendelea kufuata tu video na kuendelea kucomment na kutuma link mara kwa mara. Na kama unavyonisikiliza leo katika habari zetu, kwa sasa elewa ili habari zetu ninaenda kuangazia na kuendelea kuwatangazia katika muda wa habari huyu, utajua tayari taarifa hili ninaendelea kuwapasha mchana na asubuhi na jioni. Leo tuko na mengi ya kuwatangazia na tuna mengi ya kueleza katika yote yanayopitikana katika uwanja wenye mapigano. Lakini mashabiki zangu wote kutokea upande wote wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kutokea Lubumbashi, Manyema, Kindu na kutokea eneo zingine tofauti, upande wa Nord Kivu na upande wa Sud Kivu, tunaendelea kuwakaribisha katika habari za asubuhi na habari za mchana na habari za jioni. Na kwa sasa mashabiki zangu kutokea nje madiaspora, kutokea katika sehemu zingine, nyinyi wote tunaendelea kuwakaribisha tena mara ingine tani ya Media Goma TV. Leo niko na habari mengi, habari moto moto. Habari zenye niko nazo ni habari moto moto. Habari moto moto ni kusema nini? Ni kwa kueleza tayari kwenye uwanja mapambano mambo inaendelea kubadilika mchana kama usiku. Yani mambo yamebadilika sana muno. Hatua mapambano inaendelea kuzuka vibaya sana. Katika upande ya Uvira kwa sasa habari zetu tutazifungulia mara moja katika eneo ya Uvira. Tutakuja kufungua habari zetu katika upande wa Nord Kivu na upande wa Sud Kivu. Lakini katika leo tunaanzisha kwanza habari zetu katika upande wa Sud Kivu. Kwa nini habari yangu mara moja nianzisha katika upande wa Sud Kivu? Na nitakuja kuwapeleka mara moja Kinshasa. Kwa sasa habari nyingi zaidi kwa kweli muno. Mara moja Uvira, jeshi la Burundi limeingia kwa wingi zaidi tangu jana Uvira. Jeshi la Ibu limeingia wengi zaidi katika Centreville ya Uvira, na jeshi la Wazalendo. Kwa sasa hawa wanajeshi kwa sababu gani waliingia hivyo? Kwa sababu wanajeshi wa Wazalendo wamesema kwa sasa wanaanza kupambana na waasi moja kwa moja, kwa sababu walitumia fursa ya kukuwa nasikiliza serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC, lakini kwa sasa hawajapata nusura ama hawapate viegezo. Kumbuka kwenye uwanja mapambano kila mara wakienda kupigana, FARDC ndio na wakontrole, FARDC ndio na wadirije. Sasa wameamua kwao kwa wenyewe kufanya nini? Kuchukua jukumu hili wapambane sasa na wahasi moja kwa moja. Ni kwa sababu gani? Walipata chanjo moja katika eneo ya hapo Rugezi. Hatua kwenye mapigano ilikuwa Rugezi. Jeshi la FARDC hatua liliachilia wanajeshi wa Wazalendo kwenye mapigano. Hao wanajeshi wa FARDC tarehe jana hiyo tarehe 7 mara moja jeshi la FARDC wakakimbilia katika upande wa Fizi, wakaacha wanajeshi wa Wazalendo katika uwanja wenye mapigano. Hili lipatia mafunzo wanajeshi wa Wazalendo katika uwanja mapambano. Kwa sasa waliona kwa kweli FARDC hakuna eneo wanaendelea kufanya nao kazi bora zaidi, na kwa kweli walipigana mundo kabisa katika upande ya Rugezi. Hata kama hawajafaulu kuchukua Rugezi, lakini wamepambana mno zaidi mpaka wahasi nao waliona kweli Wazalendo wana kitu kabisa. Hata kama Wazalendo hawana strategy ya vita, lakini wanaendelea kupambana zaidi. Na habari zingine mara moja kwa kuwapambana ili mjue kwa sasa kwenye mapigano kwa sasa kwenye mambo imebadilika moja kwa moja. Jeshi kumbuka, tarehe 6 kulikuwa mkutano katika nchini Burundi. Hatua maopoza wote walikutania Burundi. Hatua kwenye mwaliko huyu ulikuwa Burundi pamoja na rais wa Burundi Ndayishimiye. Mara moja kuna habari nyingine inaendelea kutokea kusema nini? Wanajeshi wa Burundi kwa sasa wamepewa viegezo kuondoka katika sekta ya mji wa Uvira. Lakini ilitawezekana ama litawezekana? Kumbuka serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Felix Seketi na Rais Ndayishimiye wana viekezo na vipengele vyenye kwenye uwanja mapambano wanashirikiana. Lakini hatua Ndayishimiye alikuwa na mkutano na maopoza Fayulu, alikuwa na viongozi wengine walikuwa katika nchini hapo Kitega katika mara moja Burundi. Mara moja katika mazungumzo walizungumza mambo mengi zaidi. Lakini kwenye habari tulikuja kupata kidogo la kusema kama tayari wanajeshi
wanajeshi wa Burundi inabidi waondoke katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wache kupambana, wache wananchi wa Kongo wapambane wao wenyewe katika sekta za nchini Kongo. Lakini hatujajua habari kama ni uhakika, lakini nikipata habari mengine nitakuja kuwapasha moja kwa moja. Hili habari zangu mara moja, hili niwaonyeshe kwa sasa katika mambo inabadilika katika sekta lote. Mji wa Bukavu kwa sasa kuliingia gari kamio 12 la jeshi la M23 kutokea upande wa Goma. Niliwatangazia hili habari tangu jana, na waambia kwa sasa M23 wameingia kwa wingi zaidi katika mji wa Bukavu. Walikuja na kamio 12, na hao wote kumbuka, msafiri wao walianza kukuja tangu tarehe 5. Tangu tarehe 5, tarehe 6 M23 walikuwa kiingianga mara moja Bukavu, mara moja wanaenda kupenya mara moja upande wa Minembwe. Sasa leo jana saa 10, ilikuwa ni muda wa saa 10 jioni, jeshi la M23 mara moja walipenya wengi zaidi katika ndani ya sekta ya Minembwe. Waliingia Minembwe, kama mlikuwa mkisikia mapigano ilikuwa Kaziba, mapigano ilikuwa Walungu, ni kwa sababu M23 walikuwa kipenya njia ili waingie katika upande wa Minembwe. Tayari waliingia jana muda wa saa 10, mpaka kuna wamoja wao walisema kwa kweli inabidi Minembwe, kwa sababu Minembwe imezingirwa kwa sasa na wanajeshi kwa wingi zaidi. Itakuwa ni vigumu sana tena kuona jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na wazalendo tena kuona kama watadhibitisha vijiji hivyo. Lakini katika kwenye uwanja wenye mapigano tena tukaelekeja tuwapeleke mara moja katika eneo yenye mapigano katika upande wa sekta mengine tofauti. Eneo ya Kashebera huko upande wa Nord Kivu ndani ya Walikale, na upande wa Nyamitaba upande wa Mweso, eneo nayoitwa Kirobire, eneo ya Kirobire, Nyakaliba na sehemu ya Kanyasti. Tayari jeshi la FARDC wameingia katika eneo hizo, na wakweli wameinstall silaha nyingi zaidi, mpaka wamethibitisha njia zenye M23 walikuwa pisha masiraha kuelekea mara moja upande wa uko ndani ya teritwari ya Walikale. Lakini baadaye FARDC kwa sasa wamezingira njia zote. Kumbuka eneo M23 ni la kuingia, bali kwa FARDC ilifunga njia ya kuelekea barabara ya kuingia katika sekta ya eneo ya Masisi na katika ndani ya Ruchuru. Kwa sasa M23 walikuwa kipita barabara zingine mara moja zilifungwa na serikali ama wanajeshi wa FARDC. Waasi wa M23 kwa sasa wanapenya njia yenyewe inaelekea katika upande ya Nyabiondo na kuelekea eneo inaitwa eneo ya Bukombo, eneo ya ndani ya kijiji cha Bukombo. Huko ndio kwenye M23 kwa sasa wanapita. Hata walikuwa kipita barabara yote ya eneo ya Katoi ndani ya Runigi, Chugi. Kwa sasa hizo njia zote FARDC imesha kuzifunga pamoja na jeshi la wanajeshi wa wazalendo. Na katika kwenye uwanja mapambano kwa sasa vita inaendelea kuwaka moto ndani ya upande wa Nord Kivu na upande wa Sud Kivu. Lakini kwa sasa upande wa Nord Kivu vita sio zaidi, kwa sababu niliwaambia mara kwa mara M23 inatumia ramforo mara kwa mara. Yani kama vita inakuwa nyingi zaidi katika upande wa Sud Kivu, mara moja jeshi la Nord Kivu linakuja kupeana ramforo mara moja Sud Kivu. Jeshi la Nord Kivu likikuwa na zimebitishwa kabisa kwenye mapigano, yani FARDC wamewapiga zaidi, mara moja jeshi la Sud Kivu mara moja zinakuja kupeana ramforo upande wa wapi wa upande wa Nord Kivu. Yani hivyo ndio wanafanya katika sekta lenye mapigano, na kwa sasa wao wanakuwa kianza kufanya mapigano kwa hatua tayari. Wakishajua wazalendo wamefika eneo fulani, mara moja ramforo zinaweza kuingia kwa wingi zaidi ili waendelee kufunga njia zote. Lakini kuna katika habari zingine tunakuja kuwapasha kwa sasa. Jeshi la FARDC kwa sasa limefunga njia ama limefunga eneo ya Baraka, eneo ya Fizi na kuelekea Mwenga. Kwa sababu gani FARDC wamezingira hizo njia ama wamezingira hizo miji? Ni kwa sababu hizi ni nafasi kubwa zaidi kwa M23 kwa sasa ili wadhibitishe katika eneo hizo. Lakini kwa sasa kwenye uwanja mapambano tayari FARDC wako katika sekta ya Baraka na wengine wako katika upande wa Fizi na wengine wako Mwenga. Lakini katika Mwenga upande wa Baraka, kwa sababu habari nyingi sana zimetangaza kusema M23 wameingia Baraka, lakini katika habari zangu kwa sasa M23 iko
karibu ili M23 iko mbali zaidi na kuingia upande wa Baraka, kwa sababu ili uingie Baraka, kumbuka kuna mlima huko ndio kwenye mapigano yalikuwa, lakini hata mlima bado M23 hawajadhibitisha eneo ya mlima, kwa sababu hiyo ni eneo kuna wanajeshi wa Burundi, jeshi la FARDC, jeshi la Wazalendo na jeshi la Ibu. Na katika seta hili, hata kama mashambulizi hili lilikuja ikapiga mahali population iko, ni jambo lenye mshtuko, kwa sababu raia population wamekufa sana upande wa kwa mlima. Hili nawatangazia kwa sababu kuna watu wengi hawatangazi, lakini kumbuka watu wanaoteseka kwenye uwanja mapambano ni kuhusu raia population wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mainosa, ukiangalia watu wanaokufa, Wabembe wanakaa wanalia zaidi, lakini mara moja katika upande huyu huko upande wa hizo ni upande ya ukabila wa Bembe, sio upande wa Flero na wengine tofauti katika seta uko upande wa Fizi. Na kwa sasa kwenye mapambano upande wa Baraka sasa wako na shida moja. Baraka hakuna usalama. Kwa sababu gani Baraka hakuna usalama? Ni kwa sababu Baraka tatizo lenye mtandao hakuna yoyote, limethibitishwa, limefungwa. Na katika upande wa internet hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu la communication. Kwa sababu M23 wako na teknolojia zingine kupitia mtandao. Ukiwa mtandao iko tayari imefunguliwa tayari, M23 wanaanza kupata communication yoyote mahali muko tayari, kwa sababu FARDC kwa sasa inaanza kuikishika mahali inakata mtandao, kwa sababu watu wasitumiane wasitumiane kwa WhatsApp audio tayari. Kumbuka kwa sasa kupitia audio kwenye magrupe kuna watu tofauti wenye wako kwenye magrupe hawajui tayari wanafanya communication na waasi, hawajui tayari, yani unajipata ni vitu vyenye mchanganyo tayari iko katika seta ama katika vikundi tofauti, unaelewa? Na kupata nani uhakika ama ni nani unaamini, ni nani unaweza kuamini kutumia audio hii, kwa sababu kama audio unaituma kwenye grupe kuna watu wengine tayari wako kwenye vikundi vyenye vinafanya upelezi bila watu kujua, tayari wanapeana communication. Unajipata tayari M23 ama waasi yote wanapata telecommunication omomala la kujua tayari jeshi linajificha katika sekta hili. Ndio maana unajipata kwa sasa serikali ina mbingu inatumia ujanja ya kufanya nini, ya kusababisha kwenye mapigano mara moja isije kubadilika. Kwa sasa katika muda huyu wetu wa habari, kwa sasa endelea kusubscribe kupitia Media Goma TV, na kwa sasa kuna mengi nitakuja kuwatangazia. Hili ni wapeleke mara moja upande wa .0. Mahali .0 kwenye vita iko, kuna watu wengine hawanifikiria .0 ni katika mji. .0 ndio ni kijiji kubwa zaidi, ni katika tuseme headquarter, ndio kwenye mabarabara nyingi zaidi za kupenya katika seta liko la kuelekea katika mamilimani katika uwanja wenye mapigano. Na katika kwenye M23 kutokea katika eneo jeshi la FARDC wamefunga njia ama mahali wamefunga njia na kuelekea upande wa .0 ni karibu kilometre 25 kilometre na katika ndani ya kambi la M23 katika upande wa .0. Na ukaribisha kupitia Media Goma TV tuje kupatana kwa habari zetu za mchana wa leo. Kwa sasa kama unavyonisikiza mara moja, endelea kusubscribe, partage kila sehemu popote, tuje kupatana habari zetu. Bye bye.